Aisee anambia juzi ilikuwa msanii hapo hivi ni aje bwana. Mangoma pa mistari piu piu. Pa pa ani aye. Wacha kwa msanii. Eh. Juzi ilienda pipi tao. Eh. Nikiingia tete moja. Mhm. Eti nika iticha ro. Eh. Ngambo ron 300. Ati ron 300? Eh. Kwani ron takatifu la Yesu na hapana. Eh. Ni ron takavitu. Ai. Eh, huyu nani man? Eli Kale! Chikurinchi mwenyewe kijana aliyelaniwa na talanta bana, kijana mchenzi bana. Ah! Uko poa mtu wangu? Kabisa bana. Eh, ndo nimetoka shule saa hizi. Ah! Mbokara ya Simba. Uko poa. Eh, mtu wangu bana. Eh, asante sana bana. Program wewe. Hapa hivi ndo mlima ya Moses. Eh, hapa ndo the bunny. Nafurahi sana. The bunny. Mimi nakwambia mtihani bana, kile tumefunga shule. Mtihani ilikuwa ngumu ni kama sijui nini. Ngumu kwani hivi ilikuwa rahisi? Ai, hapana, ilikuwa ngumu. Mimi nimeenda ndugongo akaniambia, "Eh, Chikurinchi lo mododo isinde je kurukutaineko ulikuwa na marks ngapi? Ulikuwa na pangapi?" Mimi nikaambia, "Wacha hata namba. Mimi nilikuwa katikati ya watu. Hata kama kungekuwa na F, ningepata F minus." Na kwa kupita sana. Kwa nini naanguka? Watoto nini wanapita? Huko nini? Alliance. Unajua Alliance mgongo acha niwaambie. Mimi nakumbuka kama ni CRE. Kwanza unajua mimi sijui CRE. Huko kama hujui CRE, unaambiwa tu twende ofisi. Hai. Ofisi ni smart iko na kila kitu iko na antidote. Kama hujui adverbs unaambiwa tu kijana. Hujui adverbs unasema yes, mimi sijui adverbs. Una shindano eh inashukuliwa ya adverbs. Hmm? Adverbs of manner unaambua tu kijana unadunga chini na adverbs ukiingia darasa ni adverbs tu peke yake adverbs na kama sasa ujisi harima una confidence why kwanza ukiingia tu hivi hivi tu nakwambia unaambua kijana ujisi hari tuingie tuingie nini eh mnaingia katika kidogo tu mnaingia ofisi unaambua kijana nini ulikuangucha unasikia ni confidence it's 10 commandments unaambua 10 commandments huko kuna mavitu smart inatolewa tu shindano kwa 10 commandment inapita na eh sasa covenant kwanza hiyo ni siari siari unadungu hapa una salama salama ya Yesu unapiga tu hivi unasikia tu Chikurinchi sijui nini Moses akajaribiwa hapo hivyo unapiga kick ndio maana ndo unaona mimi nimeanguka Chikurinchi mtihani ilikuwa ngumu sana bana si hata muone ndugu wangu penye ilikuwa ngumu Chikurinchi mimi nilikuwa tunaona mama beta tukifanya